Mbali na hayo ni kwamba wanahabari eneo la Gusii hii leo pia wanaungana na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya wanahabari ulimwenguni. Wanahabari wanapiga darubini hatua walizopiga kando na changamoto zinazozidi kukumba sekta hiyo. Hafla hiyo ambayo inahusisha washikadau mbalimbali inalenga kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa wanahabari ambao ndio kipaza sauti cha jamii. Crispin Otieno anaungana nasi moja kwa moja atupatie mengi zaidi kutoka eneo la Kisii. Kwako Crispin. Nama Lulu ulivyosema ni siku ya wanahabari kote ulimwenguni, ndio maana hii leo wanahabari kutoka kaunti ya Kisii na vile vile kaunti ya Nyamira wanaungana katika mji huu wa Nyamira kama njia moja wapo tu ya kusherehekea siku yao. Na ndio maana ninaye ndugu yangu hapa ambaye pia ni Duncan Bundi ambaye pia ni mwanahabari katika runinga ya Citizen akiwa upande huu wa Nyamira. Hebu tuambie Dan, siku hii ya leo ina umuhimu gani hususan kwa wanahabari katika eneo zima la Gusii na taifa nzima kwa jumla? Nama, asante sana Crispin, na nile kuweza kukumbusha tu kwamba ama kueleza tu kwamba siku hii ni nguzo muhimu haswa katika tasnia ya wanahabari. Maana hii ni siku ya kuweza kukumbushana ama kuelezana ule umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari. Na kwa mpenzi mtazamaji, kumbushe kwamba siku hii iliweza kuidhinishwa mwaka 1993 na Baraza la Umoja wa Mataifa baada ya pendekezo la shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, ili kuweza kuangazia haswa zile kazi za wanahabari na kueleza haja ya kuzingatia wanahabari. Na ni siku ambayo tunaienzi sisi kama wanahabari, na ili kuweza kuangazia hatua ambazo tumepiga, japo kama taifa hatujafikia pale ambapo tungependa kufika, lakini sharti tukubali kwamba tumeweza kupiga hatua katika kuangalia kwamba tasnia ya wanahabari inapata uhuru wa kueleza mwananchi na kuwajuza wale walio uongozini haja ya kuwasikiza wananchi ili kupiga hatua ya kimaendeleo kama taifa. Ni siku muhimu na tunaienzi sana, tungependa kwamba wote waweze kuizingatia na kuiangalia na kuona ule uhuru wa wanahabari. Tukiangazia kwamba mwaka huu awamu hii ya 31 ikiwa ni awamu ambayo tuko na tunataka kuangazia kule kukuza vizazi vijavyo ambavyo vinazingatia uhuru wa kujieleza kwa wote bila ubaguzi wa kijinsia au wa aina yoyote. Asante sana. Ni kauli yake Duncan Bundi. Utakumbuka kwamba ni wakati ambapo pia tukisherehekea siku ya wanahabari, ni siku ambayo pia tunakumbuka masuala yanayo fungamana na tabia nchi. Na unavyotizama hapa, ninao wanahabari kutoka eneo nzima la Gusii na vile vile katika Gusii kumaanisha kaunti ya Kisii na vile vile kaunti ya Nyamira. Hebu wacha tutangamane nao hapa, watuambie tu umuhimu wa siku hii ya leo. Tunaye mwenyekiti wa kikundi hiki cha wanahabari. Hebu tuambie hali ikoje na siku hii ya leo tutarajie nini? Asante sana. Mimi ni Joshua Araka, ni chairman wa Gusii Scribes. We are Nyamira and Kisii. Na leo tumetoka Kisii, tumekuja Nyamira ili tusherekee hii siku ya waandishi wa habari. Na ni siku muhimu sana kwa historia ya uandishi wa habari, kwa sababu tunaangalia zile milestones ambazo tumepiga in the past 1 year na mahali tunaelekea. So kwa siku ya leo, ikumbukwe kwamba jana tulipanda miti pale Kisii High School na Kereri High School, kwa sababu theme ya mwaka huu ni mambo ya environment, journalism in the face of environmental crisis. That's why tulipanda miti huko. Na leo tunataka kutembea kutoka hapa Cooperative Bank mpaka huko Rangenyo Primary School, ambapo tutapanda miti pia tufanye kucheza mpira pale. Asante. Watu tupate kauli ya wengine pia. Hebu tuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Janet Nyamwamu, ni mwanahabari na ni msimamizi katika ile kikundi ya KUJ upande huu wa Gusii ambao ni Kisii na Nyamira. Mimi ningependa kuambia wale ambao mnatutazama, ambao ni wananchi na serikali, ya kwamba wanahabari pia huwa wanafanya kazi yao katika sehemu zote ambazo huko any story wanaweza weka. Hivyo mpatie wanahabari kazi rahisi na safe spaces ya kufanya kazi bila kuwadhulumu ama kuwa
kukua na any safety issues, maana wana, ni kioo cha jamii na ni the voice of the voiceless. Asante sana. Tuna pia mwenyekiti wa wanahabari katika kaunti ya Nyamira, tuambie tujenge taswira siku ya leo. Yeah, mimi naitwa kwa majina Evans Nyakundi, mwenyekiti wa waandishi wa habari katika kaunti ya Nyamira. Nataka kusema hii siku ni ya muhimu sana. Sana sana kitu mimi nataka kuuliza wale ambao wanasiasa na askari ambao wako na tabia ya kuharas waandishi wa habari wakati wanafanya kazi yao, wawape heshima, wachue hiyo ni daruma yao na waheshimu bila kutatiza. Tumepata visa vingi ambao waandishi wa habari wakiwa kasini wamecheuliwa, wengine wameuliwa, kama rafiki yetu mmoja alikuwa anaitwa Francis Nyaruli, hata kwa sababu ya hiyo kazi tunafanya. Kwa hivyo tupe heshima yetu na sisi tuwape heshima yetu. Tukiwa na shida, kuna njia zile ambao tunatua sita sile tuko nazo kati yetu na watu wa public. Thank you. Kwa sababu ya muda, Lulu, tutakuwa tukiachia hapo na tutakuwa tukizidi kutangamana na wanahabari katika kaunti hii ya Nyamira, na vile vile kutakuwa na shughuli chungu nzima. Pia tunatarajia washikadau mbalimbali katika sekta hii waweze pia kusherehekea siku hii ya wanahabari, na vile vile kutoa hamasisho kabambe kuhusiana na changamoto ambazo wanahabari huwa wanapitia wanapoendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutakuwa tunarejea tena kwenu hapo baadaye ili kuwaonyesha tu kile ambacho kinajiri kuhusiana na siku hii kuu kwa wanahabari, sio tu katika eneo zima la Gusii bali kwa wanahabari kote ulimwenguni. Lulu.